mi upenda fashion na mi ushinda online kila mara. So nilikuwa naangalia maposts za ma fashion store zenye wanauza uza online. Hata nikiangalia ma status za Maarif, naona mtu amepost kitu anasema anatamani kitu kama hiyo. Sasa mimi nikaona kama hao wanauza manguo na wanapata ma customer wengi, nijua kuna following. Naona account yangu ya Facebook nikipost picha unapata zishafika like 300. Mimi nikaona acha nitumie hii following yangu pia at least nipate ma customer. Naitwa Nick Mutua, 4 years old na stay Umo and nafanya biz ya catering. Hii biz nilianza anga nikiwa kampo, ile katika pilka pilka ya ku hustle kusaka do ya pocket money. Nikaanza anga ku make masamosa, ma kebab, then wase waka like. So from hapo nikasema let me nifungue ka at least ka joint yenye wase wanaweza kujanga ku take snacks. And nikaanza na kuuza kebab, mshikaki na shawarma. Niaze wase, mi naitwa Nico, niko 28. Hustle yangu ni kungarisha maboy. Idea ya kuuza kladi ilitokana na mimi mwenyewe, mi napenda kudunga. So nikaona ni kitu pia naweza do, naweza penda kungarisha maboy pia mtaani. My story behind baking started when I was in high school, was doing home science. I had the passion, so when I used to come home, my sister also was doing the baking, so I was more motivated. I used to help her out, and from there, it comes up for passion. Free time, nilikuwa na bake. Hata kile kinatoka vibaya, I had to make it more perfect. I like a great for passion, and I just found myself in it. Hii idea ya kuanzisha boutique ilikuja tu naturally. Nikawa nafanya research, naenda kwa mabeshte zangu kuna boutique. I would ask them questions, na sababu nilikuwa napenda kuvaa nguo nzuri nzuri. Nikasema na mimi siku moja nitaanzisha yangu.